Lamu itaelezea ni mambo gani ambao unayaona kisha usome kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini, ama ingekuwa kama jirani yako ungefanya nini, ama ungekuwa wewe una mwenzako amefanywa kitendo kile utaenda kumuilimisha nini. Kwa hivyo tueni makini. Hii filamu ni fupi lakini yenye maelimisho kamili. Aya, asante sana kwa shukrani kwa picha lenu. Tumeshukilia na tumefurahia, bali tumeona uchaguzi ukileta faragano sampuli hiyo tutakuwa sisi tunaumizana. Basi tunaomba serikali ya Kenya ikuwe mnamokini, tupate kupiga kura kwa amani. Kenya ni nchi yetu, Kenya tunapenda kuwa ni mama yetu, ni mzazi wetu. Jambo la kwanza tumesoma ni ukabila, na imeonesha kuwa ukabila haujaanza na sisi wala, yani haujaanza na sisi, umeanza kutoka kwa wakoloni. Kisha pia imeenda kuonesha kuwa kama sisi huteseka, sisi raia huteseka ili hali wao viongozi kule wakitizie miguju wao enjoy, unwa soda, wao ufurahia, lakini tabu zote upata sisi kama raia. Sasa raia ndo pata pale uchinjana, upigana bure, na ili hali wao kule viongozi wamekaa, wametulia na hawana bugdha. So raia ni kama hawana usemi wao huuliwawa. Na ukiangalia pale umeona kuna handshake. So kina uhuru wao na raia wenyewe hawana habari, lakini tabu zote ziko kwa raia. Usishawishiwe na mtu akulazimishe kwa pesa, pengine akupe kitu kidogo, akwambie nenda kanipige mtu fulani, mtule pengine hana sera zozote za kukufanyia wewe baada ya kupata kura. Wewe mwenyewe tumia akili yako, uangalie mimi nitakumpa mtu fulani, huu nimemwona hufaa atatufanyia na hiyo. Kuomba uchaguzi uende kwa amani, kwa sababu tusipoteze wa Kenya wenzetu, sisi sote marafiki na ni ndugu, tuwe pamoja, tupige kura kwa amani, sote ni wa Kenya na tutabaki kuwa wa Kenya. Amani ni kitu cha muhimu sana, kama tulivyoona wenzetu wauawa kwa sababu ya mambo ya siasa. Kwa hivyo wao watakuwa pamoja, sisi tutamalizika. Kwa hivyo tupigeni kura kwa amani, tusishiriki mambo ya tuloyaona jamani, ni tutamalizika. Lakini napofika wakati wa kura mnaweka ubaguzi wa rangi, hilo jambo inasahili liwekelewe mbali na muendelee na amani yenu. Muachane na wana siasa, msifuate wana siasa, kwa sababu mara nyingi wana siasa ndio wanapiganisha wengine. Wao katika parliament wanaelewana, sisi tulibaki wengine viongozi wengine sio wadogo tuwauana kwa ujinga. Kwa sababu nini? Ukiangalia wao wanakunywa chai pamoja, wanasalimiana, wanacheka, kisisi hapa tuko chini hatuelewi. Tukiambua mpige huyu tunampiga, mgonge huyu tunamgonga. Sasa kwetu ni makosa, makwetu ni hasara, kwao faida kwao. Wakipata sawa, wasipopata sawa. Na la tatu, wao watoto wao wanapeleka nje ya Kenya. Sisi mang'ombe tuko ndani ya Kenya, watoto wetu hapa hapa, mabibi hapa hapa, babu hapa hapa. Hata ikiwa mpakutokea moto makuuana, tutakufa sote. Kwa sababu ya nini? Hatuna akiba nje ya familia, ndio maana yake. Swali langu naweza kumuliza bwana Bonfas. Yeah, aliwezaje kupambana? Kwa sababu kiangalia mara nyingi walikuwa watu wanauawa na maskari. Alikuwa alitoa wapi courage ya kusoma barabarani na akiwa ametengeneza kifaa kama risasi imeandikwa msituue? Sababu si wengi ambao wanaweza kusimama na watu wema barabarani mbele ya maskari, mbele ya matiagas, na kung'ang'ania haki yao wasiumizwe kama wanadamu, na kung'ang'ania amani ingie katikati yao. Yani alikuwa amejitolea ngangar kinoma kwa mambo ya siasa. Watoto wake anawaacha nyumbani, bibi yake anamwacha nyumbani, lakini alikuwa una haki ya kupigania haki za binadamu ndani wake. Yani hata hajalikufa, yeye uko vovote uko sawa. Mimi nafurahi sana kwa sababu tunajiona. Si ndio? Kama haujawahi fikiria hivyo, au viongozi ambao tunaenda pale tunawapatia kura, au ndio wanabadilisha maisha yetu. Usije ukadanganywa ati oh politics it haini affect. Ah! Kwa hivyo hapa Lamu mjue viongozi bora. Hamtaona president hapa hata kuja kubadilisha maneno. Wale viongozi wako mnaonana nao hapa, au akina MCA women's rep, au ndio wataanza kubadilisha maisha yetu. Nilisikia mtu aliuliza pale, mbona Boniface anajiondoa hivi, anajiweka
hatarini. Amechoka. Hii kudanganywa hii, amechoka. Na sio yeye peke yake. Ni wengi wamechoka. Kwa hivyo tukiwa wengi umati, hata tukipigwa, hawezi tupiga sisi wote tukijitokeza. Kwa sababu ni haki zetu. Si ni haki yetu? Tunapigania haki zetu kabisa. Kwa sababu hawa watoto, kizazi cha kesho, tusipopigania maisha mzuri sasa, tutawaachia nini? Hakuna shule, hakuna hospitali, nyumba, hakuna kazi. Watakuwa nini? Ukifikiria kuhusu watoto wako, ama jamii yako, hiyo ndio inakuongoza kufanya zile vitu utafanya. Swali ilikuwa, mimi ninajali nini sana? Familia, kwa sababu nikijali familia yangu, basi ninajiweka vizuri. Ninafanya kazi, ninajenga nchi kwa sababu ya watoto wangu. Sindio? Kwa hivyo hata sisi, usiogope kufikiria kifamilia, kivyako tu, nini inakujali wewe. We all want the same thing. Sindio? Amini usiamini, we all want the same thing. Unataka kuafford everything. Kama ni unga, sisi wote tunalia unga sasa ni pesa yote. Sindio? We all want the same thing. 1 liter, 380. Moja tu. We want the same thing. Kwa hivyo tusimame pamoja, tujenge Lamu, tujenge nchi yetu pamoja. Mimi, hivyo tu ndio ninataka kuwaomba tu. Amani na tuchague viongozi bora. Mimi nimeshukuru sana. Asanteni sana.